Muislamu wakati mwingine huenda akadharau mambo ya khairi fulani. Huenda akapuza baadhi ya mambo fulani ya khairi akayaona kwamba hayana maana. Hapa ndiko kunatoka umuhimu wa Muislamu kuelewa kwamba kuna mambo ya khairi ambayo atakiwa ayafanye bila ya kudharau. Katika mlango wa hadia, mlango wa hadia, mlango wa hadaya, hadithi ya Huraira radhiallahu anhu, qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, ya nisaa al-muslimat, ya nisaa al-muslimat, la tahqiranna jaratun li jaratiha, enyi kusanyiko la wanawake. Maneno haya ingawa waambia wanawake, sisi waume pia tumo. Tume alayhi salatu wasalam ataja maneno haya sababu aghlabu ya maneno haya ni kwamba yanawafikia wanawake zaidi. Tutabainisha kwa nini. Yani saa al-muslimat, enyi kusanyiko la wanawake wa Kiislamu, la tahqiranna jaratun li jaratiha, jirani wa kike muislamu asidharau zawadi anayotoa au anayopokea kutoka kwa jirani mwenziwe. Kwa hivyo mpaka katika mlango wa hadaya pia kuna khairat. Na samtume alayhi salatu wasalam anatoa muongozo kwa waislamu kwamba katika hata katika mambo ya hadia, mambo ya kupeana zawadi, pia mna ajiri kubwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Usidharau hadia yenyewe, usiangalie thamani ya ile hadia imekaaje. Wewe angalia ni hadia au si hadia. Madamu ni hadia, ujue ndani kuna ajr. Kwa hivyo madamu kuna ajr, la tahtaqir, usidharau. Hiyo kadhalika min turuq alkhair, ndio mtume sallallahu alaihi wasallam asema la tahqiranna jaratun li jaratiha, muislamu mwanamke asidharau zawadi anayopokea kutoka kwa jirani mwenziwe, au asidharau zawadi anayompelekea muislamu mwenziwe jirani, mwanamke mwenziwe. Hasa mtume sallallahu alaihi wasallam akapiga mfano, mfano ambao labda unaweza ukastajabu, maana hata wakati ule pia mfano huu si wa kawaida, lakini mtume anaupiga mfano huu ili uweke katika fahamu yako kwamba hadia, maadamu ni hadia, laha ajr mahma kanat qimatuha, hata ikawa ina thamani gani. Qala nabiy sallallahu alaihi wasallam, sikiza mfano wa mtume, qala walau firsina shah, walau firsina shah, mwanamke asidharau zawadi ya mwanamke mwenziwe hata akaletewa zawadi ya miguu ya mbuzi. Mbuzi amechinjwa, nyama imekatwakatwa. Sasa kule kwenye miguu kule, si utolewa ile miguu ile kafanywa supu. Sasa ile miguu, mifupa ile ikatiwa katika mfuko, ikatiwa katika kikapu, ikatiwa katika mkoba, akapelekewa mwanamke jirani zawadi. Sasa wewe umeletewa zawadi ile, unkwenda nyumbani pale, umeingia saizi baada ya darasa, unkwenda nyumbani, haya babake Ali, zawadi zituniletewa zawadi, hebu fungua nini, kwa kuta miguu, mifupa ya mbuzi. Sasa pale wewe chunga, sema mashallah, jazaa Allah khair, jazaa Allah khair, alhamdulillah. Na usiseme kwa istizai, sema kikweli, jazaa Allah khair, Mungu awajaze khair, mtuletea zawadi. Ni zawadi ile, sasa ile ni hadia. Sasa mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia la tahqiranna, usidharau, kuna ajiri pale. Kwa hivyo mtu akikupa zawadi kulingana na kadiri ya uwezo wake, pokea na umwambie jazakallahu khair. Wewe uliopokea mwambie, na yule aliyetoa ana ajr. Sasa asije mmoja wenu akakosea, yule aliyetoa au wewe unayepokea, usije ukakosea ukaletewa zawadi hivi ukaanza kuangalia zawadi gani. Sasa hivi watu watoa zawadi, askia watu watoa zawadi, zawadi na yeye atatoa pia toa zawadi. Zawadi gani? Shadia hivi. Sasa kama ana cha kutoa zawadi, si heri asitoe? Hapo ndio kuliko na umuhimu wa masala haya yule kwa kwamba hata katika masala ya hadaya, almu'min la yahqir shay'an min dhalik, ay shay mletewa leo muislamu adharau lau tampa hadia, na hiyo hadia unayompa, tawapa mfano mmoja mimi ambayo katika zawadi leo muislamu kimpa, subhanallah, yahtakir, ataipokea, lakini katika nafsi yake aona unampa zawadi gani. Min alhadaya allati tuhtaqar, katika zile hadia ambazo nafsi ya muislamu huwa inaona kwamba ni hadia haina maana, almushaf, msahafu Qur'an. Mpe muislamu msahafu Qur'an, mwambie hadia hii inakupa, ifunge funge vizuri, akifika nyumbani amefungwa vizuri, anafungua anafungua, akija akiangalia hivi haifunga, ambua nini? Msahafu.
aone kwamba jambo kama halina, lakini aliyekupa Qur'an, aliyekupa msohafu Qur'an, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, amekupa zawadi kubwa sana, amekupa zawadi kubwa sana. Ni muislamu, tabu ni kwamba vipimo vyake vya zawadi ni vipimo vya kidunia, madia, makais, mizani anazotumia kupima zawadi ni mizani zilizokwenda kombo. Mizani zake za kidunia, angoja nguo, angoja pesa, senti, viatu, vitu kama hivyo. Lakini mpelekee vitu ambavyo vinakuza imani, mpelekee vitu ambavyo vinajenga ilmu, pelekee kitabu cha hadithi, pelekee Riyadhus Salihin, mwambie kitabu hicho minakupa soma Riyadhus Salihin, kama zawadi gani sasa? Haona ina maana. Lakini ni zawadi adhimu ambayo kupitia kwa zawadi ile lao atajua maana yake, itakuwa ni sababu ya yeye kusongea mbele katika darajati na kusongea mbele katika mizani alhasanati amama Allah subhanahu wa ta'ala.